Bas. Bas, nimekuja hapa kwa niaba ya familia yangu, nimekuja na mama Mrs. Keter. Nikikuja nikisema poleni kwa kupoteza Ongetegis, babu wetu Chumo. Nataka kusema poleni kwa kanisa kiongozwa na Jokogo. Nataka kusema poleni kwa familia kiongozwa na mama wetu Rai, watoto wake. Nataka kusema pole kwa marafiki wa babu wetu, pole kwa wageni wote, na hasa poleni kwa wakaji wa Kipoko. Amwani mjamisika. 23 years, kocha nakipuwa mtika mkiviki ngogo choko ege nise kigoy bisho ke nise kisire kwa nagege degi idegi bi kemara negi kwa nagege aje kumonde kwa nite ke chagi nige kwa chini gelusu chepa agui kwa mongo kilele mbukia. Kage soma ni siyo mama wamepigia jenga asi, eche kigo minge tibisho kogo na marafiki wa mzee. Kasi ni yetu sasa, tutimishe yale mzee alikuwa anataka. Na naamini tukishikana sisi wote, ile kazi babu wetu aliianzisha, tutakamilisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kage mwa, techa. Aba macho ni hii na hii tugai ngeni mama ni leo kuki tabuta si si tugul ni bai bai ya sana ya tugul abo mtie nge kasi ni bonchi hobo abo mtie nge ngalega kaliye kenkenya kuwe kakisi renisi amacho song jibunu lirayi agui kumi viongozi majority leader na viongozi wengi sisi wote tukiwa hapa amacho song kwa heshima amungi ndo uchini dalie ato uloji ni kenyi ima tumeki kama awai enga lega kalie chema wakanya secha watu kukuti dota baba cha song kina mtu menebaro kumo na imenyongu mite sita matonde kwa rais tiki oge nore ama cheke yegeni ni boi chigiru chekin kakile kui kamuwe mecha sii oge chen kwa ishe ago chen kumo sina kwa ishe aba ya ngala suwa bitalye aga ya naendeleo ee ni sondo ni mama na pende wangu kwa sondo wana mauna wala kuzo togo tegiti nyeni kwa sondo kema ya kanye ya kakisoma kubirege ni kwa mahala haram keche kini kanye sao kuda keche kini kanye kundo chini president BRC kwa mara kwa ikare kemine kwa nata dengan macam song, kandoik begini itu budale. Ongi sabo tena kecil boleh. Pas saya tu magi kerja di kandoik saya kerja tu, tu magi tarik tu. Sebab bis kaya main dulu. Tu mau tanya ngan? Amacam ni, megi ga tipko, aga, bawa sah. Bawa sah. Amacam ni tunggu. Oh, ada? Pada dua bulan itu, amoi dua bulan, tiga bulan tu pun pada ni tu. Awak tu yang ada, tu yang tinggal di sini ada tu. Kamu ni, kau ini amoi dua bulan, ni mana? Kasar, kerja kandoik kemiru, umi tegi kandoik, tegi cakwa.
I'm going to get it.